Kipton Hachina anasemekana kukumbana na mauti yake alipokuwa akitafutia familia yake mkate wa kila siku kwenye mgodi huo wa zaidi ya futi 35. Familia yake ikisema kuwa huenda alifariki kwa kukosa hewa ya kutosha. Wakati tumekimbia tukakuja kwa site, tumepata ametolewa na tukapata kuulizia shida huenda ilitokea wapi ama ilikuwa nini, na tukaeleza na yule alikuwa karibu na yeye. Alikosa oxygen kule ndani. Alikuwa ameenda kuchimba nini ya fedha na jifunia mwenyewe. Achali imempata huko. Aligekwa shimo kwa kukosa hewa, imeleta maafa yake. Kulingana na mwenyekiti wa wachimbaji migodi eneo hilo Timothy Mukoshi, anasema kuwa huenda mtungi wake wa hewa ulikuwa na itilafu baada ya umeme kupotea, jambo lililosababisha upungufu wa hewa ya oksijeni. Hiyo shimo vililikuwa imefungwa. Alafu wakaifungua, ilitaka ipewe muda ndiposa wapeleke pipe ndani. Haikupewa muda ili ipumue. Hata hivyo, wenyeji wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali kuwapatia vifaa vitakavyowasaidia kuchimba bidhaa hiyo muhimu, wakisema kuwa zaidi ya watu watatu wamepoteza maisha yao kwenye mgodi huo. Naomba kama ni serikali iko inatusaidia, mtusaidie, mtulete vifaa za ambazo zinaweza tufanye tu update nini yetu mining ikue juu, kwa sababu hatuna nini, technology ndio iko chini. Caroline Obwamu, Runinga K24, Weekendi.